Haleluya, watu wa Mungu, leo ni tarehe 29 mwezi wa 9 na mwaka 2023. Hukumu ya mchungaji Barikiwa Mwakipesile imetolewa katika ngazi ya wilaya, ambayo imemhukumu miaka 3 jela na siku 14. Kitu ambacho tunasema bado uovu wa muovu bado utabaki kuwa ni muovu, na huo uovu tutaukemea, uovu huo tutaukataza, uovu huo tutaupinga, uovu huo tutautangaza kwamba mtu fulani katenda uovu, kwa sababu Biblia inasema jambo lolote mtakalolisikia kwa siri mkalitangaze juu ya paa. Na Isaya 58 anasema pigeni kelele msiache, hata wakiwatia jela, wakiwapeleka mahakamani, wakipeleka mahabusu, kote bado msiache, pigeni kelele, pazeni sauti zenu kama tarumbeta, muambie watu wangu dhambi zao na nyumba ya Yakobo makosa yao. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba taratibu za usajili tuzifuata, serikali kama serikali chini ya msajili wa jumuiya za kijamii ilikataa maombi yetu, kwa sababu tu hatuweka sheria kandamizi kwenye katiba yetu, kwa sababu walitaka tuweke mchungaji, katiba iseme mchungaji atakuwa anachaguliwa baada ya miaka 5. Sisi tukakataa kwamba mchungaji achaguliwi, mchungaji anakuwa ni huyo huyo mpaka atakapokufa. Wakasema tuweke bodi ya udhamini juu ya mali ambazo amezitafuta mtu mwingine, tukasema hiyo hapana, sio neno la Mungu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wao wenyewe walitaka tusajili katiba ambayo inaendana na Biblia yao wanaoitaka wao, lakini Biblia sisi tunaoijua Biblia haituruhusu kufanya hivyo. Mtasema mbona wachungaji wengine wakina Gwajima, wakina Mwingira, wakina Kakobe wamesajili hivyo? Sisi hatufuati Biblia ambayo ni imeandikwa na Kakobe au imeandikwa na mchungaji mwingine yoyote. Tunafuata Biblia ambayo ni neno la Mungu, ambayo inatuambia na inatuagiza ya kwamba tujifunze kutenda mema, tuwateteni wanaoonewa na kuwatetea yatima na wajane. Kwa hiyo bado tunaamini ya kwamba pamoja na hayo, lakini bado uovu tutaendelea kutangaza. Uovu tutaendelea kuongea, tutaendelea kupinga, tutaendelea kukataza kwamba muovu yoyote asiendelee kuwa muovu afu akaendelea kujidai pamoja na uovu wake na kacheo kake, akaendelea kujigamba humu mjini ya kwamba yeye pamoja na uovu anaweza kumfanyia mtu mwingine chochote. Kwa pamoja na hayo, sisi tunaamini kuendelea na ibada, tunaamini kuendelea na Mungu ambaye huyu amekuwa sababu ya mawazo machafu kubadilika. Tunajua hukumu ya mwenye Mbarikiwa aliyomhukumu ni kwamba ameachisha watu bangi pasipokuwa na kibali cha serikali, ameachisha watu umalaya pasipokuwa na kibali cha serikali, ameachisha watu kujizini, umalaya, kutoka kuchepuka kwenye ndoa zao, uvutaji wa bangi na uvutaji wa madawa kuleva, kwa sababu tu hakupewa kibali na msajili wa jumuiya za kijamii. Sisi tunajua kwamba kutenda mema hakuhitaji kibali cha mtu mwingine yote. Prosija zote za usajili tulizifuata, barua zote tulizifuata. Kwa hiyo tunaamini tu ya kwamba pamoja na hila yoyote, pamoja na makusudio mengine mabaya yoyote, kulikuwa na pale kile kipengele kinasema ya kwamba act namba 1 ile inaelezea kwamba mtu atakayeendesha hiyo jumuiya ambayo ni unlawful, ambayo iko kinyume cha sheria, atahukumiwa miaka 3 jela au atapewa fine au vyote vitatu kwa ujumla. Kwa hiyo hakimu yeye imempendeza amhukumu mchungaji Barikiwa Mwakipesile. Ya jina la huyu hakimu dalitafuta, alafu ndaje niliweke hadharani, na ni hakimu ambaye nilitoa clip kipindi cha nyuma ya kwamba hakimu utakaye hukumu hii kesi ni hakimu ambaye utaingia kwenye historia ya milele ya kuwatesa na kuwakandamiza watu wa Mungu au ya kutenda wema kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba pamoja na hayo, sisi tutaendelea na Mungu, tuko tayari kufa, sio kufungwa tu, tuko tayari hata kufa, kuuawa, kuteswa na kuumizwa kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu sisi hatuna sheria nyingine yoyote ambayo unaweza ukasema sisi tuliivunja. Mimi naamini mikusanyiko mibaya au mikusanyiko inakatazwa kwa sababu tu itavunja sheria za nchi au itafanya mambo ambayo yako kinyume na sheria. Kusajili jumuiya yoyote ni kwamba ili ifuate utaratibu. Sisi hakuna utaratibu wote ambao tumeukiuka. Hakuna siku ambayo tulihubiriana kwamba twende tukazini, twende tukaibe, twende tuka. Sisi ni moja kati ya kanisa ambalo tunafanya kazi sana. Tunavaa kwa kujifitiri nguo zetu, tumejifunika mili yetu kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba pamoja na kufungwa tu, sio kufungwa tu, pamoja hata na kufa, tuko tayari kufunga, sababu tayari mauaji yalishafanyika dhidi ya mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo tunaamini kwamba pamoja na hayo bado tutaendelea na Mungu. Bado kwetu imani ni kukemea uovu na kuwapinga waovu. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Na ni heri mtu yule afunguaye, ni heri mtu yule apelekwaye mahakamani kwa sababu tu akupewa kibali cha serikali ili awachishe watu bangi, na ni heri mtu yule mtoto wake afiwaye, na ni heri mtu yule apelekwaye mahakamani tangu sasa, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Amen.